taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete inayo pharmacy ya jamii ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa takribani miaka mitatu. Pharmacy hii ilianzishwa kwa lengo la kurahisisha huduma kwa Watanzania mbalimbali hasa wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam. Toka ianzishwe hii pharmacy mwaka 2021 imekuwa ikifanya kazi kwa muda masaa 24 siku 7 za wiki. Hii pharmacy iko wazi. Ndani ya pharmacy hii zinapatikana dawa mbalimbali zikiwemo dawa za moyo, dawa za sukari, dawa za magonjwa ya pumu, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya kansa, dawa za maumivu na dawa nyingine nyingi. Wagonjwa wanaohudumiwa kutoka pharmacy hii ni wagonjwa kutoka pembe zote za mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia hata wagonjwa ambao nje ya mkoa wa Dar es Salaam wamekuwa wakifika mahali hapa kupatiwa huduma. Aina ya wagonjwa ambao tunapokea hapa ni wagonjwa ambao wanalipa kwa pesa taslimu, yani cash. Tunapokea pia wagonjwa ambao wanatibiwa kwa bima kutoka makampuni mbalimbali ikiwepo bima ya taifa ya afya, yani NHIF, Jubilee Strategies, NSSF, SMZ, JKT, BOT, TRA, bunge na bima nyinginezo nyingi. Tumekuwa tukizipokea na tunaweza kupatiwa dawa. Tunawakaribisha wagonjwa kutoka pembe zote za mkoa na za nchi kufika mahali hapa ili waweze kupatiwa dawa. Lakini pia ndani ya pharmacy hii tunao wataalamu mbalimbali ambao wamefunzwa, wamebobea katika utoaji wa huduma kwa wateja, lakini wanao taaluma kutosha inayohusu namna ya matumizi sahihi ya dawa. Dawa mahali hapa zinapatikana kwa bei ambayo ni rafiki au kwa bei nafuu kwa ajili ya watumiaji wetu.